Maabara ya ubora wa maji katika kanda ya Ziwa Victoria, maabara ya maji ya mji wa Mwanza, ina jukumu la kuhakikisha maji yanayokwenda kwa wananchi yanakuwa na ubora kulingana na matumizi yanayohusika. Kwa Tanzania tuna kipimo, tunasema standard, ambacho kinafuatwa ili kusudi maji hayo yaonekane yanafaa kwa kunywa. Kwa hiyo tuna vipima hivyo vipimo na kuangalia vinafikia kiwango ambacho kinakubalika. Kama havikizi hivyo viwango, tutasema maji hayo hayafai kwa matumizi. Kuna baadhi ya changamoto ambazo zikikuta kwenye maji zinaweza kutibika. Changamoto inakuja ni kwamba inaweza kukuta gharama ya kuyatibu ni kubwa kuliko kutafuta chanzo mbadala. Swala la hatua katika uangalizi wa ubora wa maji linaonekana muhimu katika kuhakikisha wananchi wanatumia maji yaliyo safi na salama. Maji yanatakiwa yafanyiwe ufuatiliaji kwa sababu kuna uchafuzi ambao unaendelea kwenye dunia. Na kuna uchafuzi ambao inawezekana wakati chanzo kile kinaanza kutumika haukuwepo. Upimaji wa ubora wa maji ndio hatua muhimu inayokwenda kumhakikishia mtumiaji usalama wa maji kulingana na matumizi anayokwenda kutumia, lakini wataalamu wanasema swala la ufuatiliaji haliepukiki. Kwa lazima shughuli za kufuatilia ubora wa maji wa Ziwa Victoria liendelee kuwa endelevu ili kusudi kama kuna sehemu kuna changamoto wahusika waweze kuchukua hatua. Mathalani kama sehemu kuna mmomonyoko mkubwa wa udongo. Kwa hiyo tutasema bana kwenye eneo hili kiwango cha topetope kinachoingia kwenye ziwa ni kubwa. Kwa hiyo hatua stahiki labda kuzuia kilimo katika karibu na ziwa, kupanda miti zinafanyika. Umwagaji wa maji taka katika vyanzo vya maji linaonekana kuwa kosa kwa mujibu wa sheria. Lakini kama hakuna kibali kinachoruhusu, sasa vigezo vinavyohitajika vinagusiwa. Kutiririsha maji kwenye Ziwa Victoria kama una kibali si kosa. Lakini kibali kina masharti na vigezo. Moja kati ya masharti na vigezo ni kwamba yakidhi viwango vya maji taka, lazima awe na mfumo wa kutibu maji. Kwa ule mfumo wa kutibu maji ukikaguliwa, ukaonekana kwamba unafaa, yani unafaa kutibu yale maji na yale maji yamefikia kwenye viwango ambavyo vinahitajika, then hayo maji yataruhusiwa kumwagwa maji kwenye iwe ni ziwa, iwe ni mto, kwa mujibu wa kibali husika. Kinachopimwa kwenye maji taka wananchi wangependa kujua. Kuna vitu ambavyo ni hatari kwa maisha ya binadamu, hasa ni madini tembo ambayo yanaweza kusababisha kansa. Yana viwango vyake ambavyo vinaruhusiwa. Kwa maana vikiwa zaidi ya hicho kiwango, hayo maji hayafai kutibiwa. Hayafai kumwagwa kwenye Ziwa Victoria.